tuendelee kushikilia imani. Jana tuliona jinsi ambavyo wazee wa zamani wenzetu walivyokuwa wanapambana. Tuliona katika vitu muhimu sana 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 ni kitu kinachoitwa imani. Tukaona dhambi ambayo imetajwa ya kwamba Mungu anaichukia sana ni kutokuamini. Ukosefu wa imani. Waebrania 11:6 ikatuambia kama unahitaji kumpendeza Mungu uwe na kitu gani? Pasipo imani haiwezekani. Lakini wakumbushe kwamba ikiwa kuna vitu ambavyo shetani anashambulia, hata kama ukimuona anashambulia mali yako, ukimuona anashambulia watoto wako, ukiona anashambulia mume wako, ukiona anashambulia mke wako, chochote ambacho utaona shetani anakishambulia katika maisha yako, ukweli ni kwamba target yake, lengo lake sio hicho kitu, lengo lake ni imani yako. Imani yako ndiyo target, ndiyo ambayo inahitajiwa kutikiswa. Maana imani yako ndiyo mtaji wako wa kiroho. Imani yako ndiyo hundi ya kununua vitu katika ulimwengu wa roho. Imani yako ndiyo fedha ya kuingia katika supermarket ya Yesu ili ununue kila kitu ambacho unakihitaji. Pasipo imani wewe ni maskini wa kutupwa. Kama una imani, hata kama una fedha kiasi gani, siku fedha zikiisha utamwacha Mungu. Lakini mtu ambaye ana imani, fedha ziwepo au zisiwepo, tumaini lake kwa Mungu liko pale pale. Imani ni kitu kikubwa kuliko akili yako inavyoweza kufikiri. Ndio maana Biblia imekazia sana swala la imani. Nashawishika kusema ya kwamba katika vitu muhimu ambavyo hata Yesu mwenyewe anavitaja kwamba anavitafuta akija mara ya pili, utashangaa sio sabato, utashangaa sio zaka, utashangaa sio kusaidia maskini, utashangaa anasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Sijui kama inaingia akilini vizuri hii. Na shetani amejaribu kuwatoa watoto wa Mungu katika mstari wa imani, anaanza kuwapeleka kwingine. Utakapojifunza utakuja kushangaa. Utakuja kushangaa. Na hii nalisema kabisa ili ulisubirie kwa hamu, na kama utanukuu vibaya inakuhusu wewe. Utashangaa. Kuna watu walioshika amri 10 za Mungu ambao hawataenda mbinguni. Mshike mkono jirani yako. Mwambie imeingia hiyo. Utashangaa sana. Endelea kuja, tutashangaa sana. Na nitakupa ushahidi kwenye Biblia kabisa, upo. Wapo wengi, na hata na wenyewe watashangaa siku hiyo kwamba hivi imekuwa kwaje. Yani hawaelewi, maana walichokuwa wamekishikilia wakidhani ndio wokovu, kumbe sio. Mungu atusaidie sana. Nilisema mkutano huu usiwe ni mkutano wa mazoea. Usiwe ni mkutano ambao tumezoea tu kuja kwenye makambi kila baada ya mwaka. Tumezoea, ni kawaida yetu. Na tuna lugha tunaita siku hizi, Mungu anisamehe maana huenda nitakukwaza kidogo. Kuna lugha tumezoea kabisa. Tunaita sikukuu. Hii sio sikukuu. Huu ni uamsho. Tumekuja kuamka hapa. Japo tutakula, japo tutakunywa, lakini target ni uamsho. Hilo ndilo lengo kubwa. Kama mkutano kama huu utafanyika na utoke kwenye mkutano huu kama ulivyokuja, ni hasara. Tukipiga mahesabu tumechemisha hapo kabisa. Tukikaa chini na kukokotoa hesabu, mchungaji wa wakili yuko hapa, tutagundua kwamba tumechemisha hapa. Tumeingia hasara hapa. Tumeingia hasara. Natamani baada ya mkutano huu kila mtu atoke akiwa imara katika imani. Shetani akija mbele yako, uache habari ya kuogopa na kufikiria vitu vingine. Leo tunakwenda kujifunza mada muhimu sana katika maisha ya kiroho, katika vita ya kiroho. Nini kilifanya wazee wa zamani wazime moto? Maana walizima moto. Nini kilifanya wazime moto? Kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na nini? Kuna kitu muhimu sana ambacho kilifanyika. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. 11 Waebrania. Fungu letu ambao tumesomewa ni fungu la 34 kama sijakosea. Lakini napenda kuanzia 32
ili tupate mtiriko jinsi unavyokwenda. Kama umepata sema amina. Kama hujapata sema nisubiri. Ukisubiri wafanya haraka. Usianze kupiga story njia. Wakati auniruhusu kueleza juu ya Gideon, Barak, Samson, Yefta, Daudi, Samueli na manabii. Kwa imani hawa wote walipigana vita na wafalme wakawashinda. Walitenda mambo adili, wakapokea yale aliyoahidi Mungu. Walifunga vinywa vya simba. Jana tumeona mmoja wapo ambaye aliua simba kabisa. Walizima mioto mikali. Waliepuka kuuawa kwa upanga. Sikiliza hili fungu. Walikuwa dhaifu lakini walipata kitu gani? Nguvu. Walikuwa hodari katika vita, wakashinda majeshi ya kigeni. Sio jambo rahisi. Mungu atusaidie sana. Huko tunakoenda mbeleni kuna mahali nitakuonesha mashujaa walioshinda kwa kuimba tu. Yaani wanaimba tu huku watu wanakufa. Umewahi kusikia hiyo habari? Yaani kwaya inaimba kule watu wanafanya nini? Wanakufa tu. Utaiona hiyo. Unajua kuna vitu kwenye maisha yetu tumepambana navyo, tumetumia maguvu. Nimesema hata malaika wanatushangaa. Maana nao wanasema, mbona hii ilitakiwa tu aimbe? Mbona hii ilitakiwa tu aanze kukariri zaburi? Hii nayo kuambia ipo kwenye kitabu cha Yakobo. Mambo ya kuzee sema kuna kuimba tenzi, lakini kuna zaburi pia. Sasa inatumika wakati gani? Tutajua hapa vizuri. Lakini nilipenda kuzima moto. Moto ni kitu kingine. Wewe usikie tu. Ukikuchoma kidogo kwenye kidole utaelewa habari yake. Nina bibi yangu hapa jana juzi alinionyesha hapo alivyoungua miguu. Lakini kilichomuunguza ni wali bokoboko. Sio moto wenyewe, bokoboko tu. Bokoboko tu ikamnyoosha vizuri. Kuna bibi moja kule milima ya Upare alizeeka sana. Lizeeka. Kwa kila wakati tu akawa anasema bora tu nife, nimechoka, taabu yote hii kila mahali pana. Yaani kila siku ni bora nife, hafi. Sasa kwa asili sisi nyumba zetu za asili zinaezekwa kwa nyasi. Tena sio nyasi hizi nyasi, ni migomba. Yaani ni vile vipande vya migomba vilivyokauka vile ndio vinaezekea vile. Sasa kile kishika moto kinawaka kweli kweli. Sasa kashika moto, bibi yuko ndani. Watu wanajaribu kutoa vitu na yeye akapiga kelele, "Nitoeni!" Si ndio huyo anasema bora nife. Mbona hapa sasa anasema nitoeni? Sikiliza. Ni kitu kingine kuongea habari ya imani mdomoni na ni habari nyingine kuitumia imani katika maisha. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Wala usije ukavichanganya. Ni namna nyingine kukiri kwamba nitakufuata Yesu njia yote, ni habari nyingine kumfuata kiukweli. Ukitaka ujue hii muulize Petro, atakwambia nilimwapia lakini saa ilipofika yalinishinda nikamtoroka. Ndio maana tangu juzi nimewambia mimi wasitishiwi na maneno, sitishiwi na ubebaji wa vitabu, sitishiwi na umahiri wako wa kujieleza. Mimi haunitishi. Mimi kitu ambacho ni cha thamani kwangu ni moyo wako ukoje? Una hiyo imani kweli? Na imani ili iwe imani lazima iingie kwenye test. Hallelujah. Kama imani haijaanza kupimwa tukaona inatikisikaje, hiyo sio imani. Sasa kuna vitu unatakiwa uvielewe katika maisha ya kiroho. Kuna vitu tunaviita mystery, yani fumbo. Kuna mafumbo ya maisha ambayo unatakiwa uyajue usije ukapata msongo. Nakupa fumbo moja. Kuna vitu katika maisha huhusiki visikupe msongo kabisa.
Hapa naongea na, na wazazi, wazee kidogo. Wale mama zangu wazee, babu zangu wazee, hii ni ya kwenu. Ulimlea mtoto katika maadili, ukamfundisha imani vizuri, ukamfundisha Biblia vizuri, amekuwa mzima, ana mji wake, ameanza kunywa pombe, ameanza kuvuta bangi, usipate msongo, haikuhusu. Ulifanya sehemu yako, acha Mungu afanye sehemu yake. Yule ni mtu mzima, amefanya maamuzi mwenyewe ya kunywa pombe, wala usianze kujilaumu. Nilikosea wapi? Hakuna sehemu uliyokosea. Ulifanya sehemu yako, mwache Mungu naye afanye sehemu yake. Haleluya. Ni ngumu lakini imeze. We bibi, hatutaki tukuzike kabla ya wakati wako kwa sababu ya msongo. Yule mtoto ni mtu mzima, na kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yetu hatutaka tuelewe maana zake mpaka Kristo ajapo. Atatufunulia, ndipo tutaelewa kwa nini aliruhusu vitokee maishani. Tabu ni kwamba siku hizi kila mmoja ni nabii, kila mmoja anatabiri. Kila mmoja ukimsimulia anakuambia hii kuna hiki, hiki kuna hiki, hiki kuna hiki. Kila mmoja. Mimi niko wazi tu. Kitu kama sikijui, nitakwambia hiki sikijui. Kama nakifanyia uchunguzi, nitakwambia nipe muda nakifanyia nini uchunguzi. Sitaki kujidai najua kila kitu, maana sijui. Kuna vitu sivijui, sihangaiki navyo. Haleluya. Fumbo la pili, usihangaike na mtu aliyekufa. Hapa naongea na wajane na wagane. Aliyeondoka ameondoka, acha kujilaumu. Maana mwingine anahangaika, oh ningefanya hivi huenda asingekufa. Ningefanya hivi huenda asingekufa. Wewe nikwambie, kifo ni fumbo ambalo tutalijua wakati Yesu akija. Mpaka sasa ni fumbo. Tunachojua tu ni kwamba Yesu alishinda, hatuogopi kifo. Bas. Lakini mengine hatutakaa tuyajue. Unasema mchungaji sikuelewe. Wewe nikuulize swali. Wengine wanaamini kwamba kufa ni kupungukiwa na oksijeni. Hospitali kuna mitungi mingapi ya oksijeni? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Mitungi ipo ya kutosha kabisa. Mingi tu. Kuna pastor nilikuwa namfahamu kule nchini Nigeria, alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa pekee sana. Mpaka anakufa katika maisha yake, japo alikuwa hapendi kuweka wazi, ni mtu alikuwa anaficha vitu vyake, vingi vilifahamika baadaye. Lakini mpaka anakufa, kwenye listi wafu waliowaombea wakafufuka walikuwa ni 28. Tatizo ni kwamba sisi tukifufua mbuzi tunaweka matangazo. Lakini unajua siku aliyokufa huyu bwana, nilikuwa nampenda sana, nilikuwa namfuatilia sana, na nilimfuatilia sana baada ya kuona huduma zake anazofanya. Amezunguka maeneo mengi, hata nchini Marekani, huku kwetu tu ndio akuja. Siku moja kulikuwa na kikao nchini Nigeria cha waabudu shetani, wakaamua kufanya kikao chao waziwazi, wakatangaza kwenye television na nini. Sasa yeye akajitokeza kwenye television ile ile waliotangazia, akawaambia na sema tu na waandishi wa habari ya kwamba kikao hiki hakitafanyika. Wale waandishi akamwambia, wewe unapingana na wao jamaa? Anasema maadamu wametangaza kwenye TV waziwazi wazi ya kwamba wao wanamwabudu shetani na wana kikao chao, watakuja kutoka maeneo mbalimbali, kikao hiki hakitafanyika. Sasa siku ile ya kikao, ndume ilikuwa hivyo kwenye maombi, inafunga na kuomba. Yule mkuu wakati anakuja, ndege kapata ajali, akafa, kikao kikaahirishwa. Baada ya siku tatu akamwambia, si niliwaambia kikao kitaka hakiwezi kukaa. Lakini ndume kama hii ambayo unaisikia habari zake, alikufa kifo kizuri. Yule bwana alimaliza kuhubiri siku ya Sabato, akaingia ofisini kwake, akajifungia, akalala safari. Sasa unaweza ukajiuliza, tulitamani akae kae, lakini Mungu anakuambia hilo ni nini? Fumbo.
Sasa sikia. Shadraka, Meshaki, Abednego na Daniel. Wako vijana wangapi jumla? Eh? Shadraka, Meshaki, Abednego na nani? Wakati watu wanaingia, mimi nawaita wahuni, wapagani kutoka Iraq na Iran, wanakuja wanavamia Israeli, hawa vijana walikuwa ni wadogo. Mungu ambaye anaabudiwa Israeli, jina lake anaitwa Yahweh. Hii habari ya kusema Mungu ni ofisi, ni sawa na raisi, ni sawa na waziri mkuu, ni sawa na mbunge, hiyo ni ofisi. Lakini ukaulizwa, ili Mungu unayemwabudu jina lake anaitwa nani? Jina lake anaitwa Yahweh. Hiyo ndio jina lake. Sasa Yahweh anaabudiwa ndani kabisa. Naomba uniangalie vizuri katika maelekezo yangu. Hapa ni sehemu ya nje ambayo wanakuja watu wote, wanakuja hapo wanafanya ibada zao. Hata mataifa ambao wamekubali kuwa Waisraeli kwa imani na wakatairiwa kama Waisraeli, walikuwa wanaruhusiwa kuingia mpaka hapa. Huu unaitwa ua wa nje. Kuna sehemu ya pili inaitwa patakatifu. Hapa anakuja kuhani. Kuhani anafanya ibada hapa. Mtu mwingine wa kawaida kawaida haruhusiwi. Hii ni sehemu ya kuhani peke yake. Tuko sawa? Tuko sawa? Kuna sehemu ya hapa inaitwa patakatifu pa patakatifu. Eneo hili hata kuhani wa kawaida haruhusiwi kuingia. Anaingia kuhani mkuu tena mara moja kwa mwaka, naye anaingia kufanya upatanisho katika siku moja ya upatanisho ambayo ni ngumu kuliko siku zote, maana hamjui kitakachotokea. Ndani katika patakatifu mno kuna haleluya, kiti cha rehema, sanduku la agano. Ndani ya hili sanduku kuna amri kumi ziko ndani yake, lakini juu yake kuna sheria. Kuna tofauti kati ya sheria na amri, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio iko hapo. Lakini kuhani anapokuja kwenye hiki kiti cha rehema, ambapo juu kuna makerubi tena wa dhahabu, anapokuja hapa kuna vitu lazima ingie navyo. Anaingia na damu, lakini pia akiwa amevaa mavazi safi yaliyosafishwa kabisa, na katika mguu wake amefunga vitu viwili, amefunga kamba, amefunga na njuga. Utaniuliza maswali, hivi vitu vina kazi gani? Damu ni kwa ajili ya upatanisho. Habari yake huenda nikaiongelea leo mchana au kesho asubuhi, sio mada ya sasa. Njuga kazi yake ni kupiga kelele, kutoa taarifa ya kwamba bado yuko hai, hajafa. Nini kinamuua? Niendapo katika kusanyiko lake, maana katika kifua chake amebeba makabila 12 ya Israeli. Huenda kabila moja lina dhambi ambayo halijaungama. Ndio maana wakati kuhani yuko ndani, nje watu wanaomba, watu wanaungama, watu wanatubu, wanakiri makosa yao. Kwa hiyo kuna wakati inatokea kuhani anaingia ndani, yeye ni msafi, hana kosa, lakini watu wake wanakosa, kabila moja. Kwa vile amebeba mzigo wa taifa, anapigwa adhabu ya taifa. Bado haijaingia akili. Samahani wachungaji wangu, naomba msimame. Msiwaone hivi, wana mizigo ya waumini. Haleluya. Kuna wakati hawalali usingizi, wanawaza. Na kuna wakati mwingine waumini wanafanya makosa, viongozi kanisani wanafanya makosa, lakini anayewajibishwa ni mchungaji. Msiwaone hivi, ni binadamu kama binadamu wengine, ila Mungu amewatwisha majukumu ya ziada. Inatakiwa wakiwa katika patakatifu mno wakiomba kwa ajili yenu, nina maana hii,
wakiwa wanawahudumia ninyi, wakiwa mimbarani wanafanya upatanisho kwa njia ya neno, kwa njia ya maombi, ninyi badala ya kuangalia makosa yao mnatakiwa kuwa bize kuwaombea. Wana mizigo mikubwa, na huwezi kuelewa hadi siku utakapokuwa mchungaji, ndipo utaelewa. Naomba mkae. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hii. Ni zito. Huyu bwana ikatokea kule ndani. Taifa zima liko takatifu, halina kosa, ila yeye binafsi anakosa. Anakufa papo hapo. Pale pale. Na nini kinatokea kifa? Mtasikia njuga imenyamaza. Mkisikia njuga imenyamaza, mnajua tayari amefanya nini? Amekufa. Ndipo anatafutwa wanaume wenye nguvu. Maana kamba imetoka mpaka nje. Nao wanaishikilia ile kamba, wanaivuta ili hali wakiwa hawajaangalia mle ndani. Wanavuta wakiwa wameangalia mbele, wanavuta namna hii. Kwa nini? Ikatokea wakati maiti anatoka, akanyanyua pazia, nao wakaona kile kiti kitakatifu mno, nao wana dhambi, wanakufa hapo hapo. Kuna siku ilitokea wakati wa Daudi, zilikufa ndume za kutosha kwa ajili ya kuchungulia tu sanduku. Yaani wanaambizana, bwana sanduku limekuja, likoje? Bwana, lina dhahabu tunasikia, lakini kuna jamaa anaitwa Uza alichungulia kafa. Kwani likoje mpaka mtu achungulie afa? Naenda kuona. Pu. Anakuja mwingine anachungulia hivyo hivyo. Sasa katika hali ya Mungu Yahwe mwenye nguvu kiasi hiki, anayeua watu tu ambao wanachungulia hata sanduku lake tu, ilikuwa ni ngumu kwa wale vijana wanne kuelewa. Siku ambako majeshi ya wahuni yameingia, ambao huenda asubuhi walikunywa pombe, ambao huenda asubuhi walikula nguruwe, hatujui, ambao huenda asubuhi waliabudu miungu mingine, leo wamekuja wanasema tumevamia Israeli. Makuhani wakakimbilia na watoto wao wakimbilia kwenye hekalu, wakasema hapa kuna usalama. Wakasikia majeshi yanaanza kuingia kwenye hekalu. Wameingia hekaluni, nasema hai, hawa hawamuelewi Yahwe hawa. Wakija hapa Yahwe atawashughulikia. Anasema wakanyaga tu patakatifu pale, kwa sababu hawajatahiriwa, wanakufa hapo hapo. Wakashoga numizo tu tu, zimeingia patakatifu nzima, hakuna hata aliyepaliwa wala kukohoa. Makuhani natiana moyo, anasema sikia, hai, mmesahau, si ilisemwa hata patakatifu pale mataifa anaweza kakanyaga, na sitorati imesema huwa wanje ni mapo mataifa, si ndio? Huo ndio maana hawajafa, subiria waje patakatifu ambako hata kuhani mwenyewe hakanyagi. Kufika patakatifu ambapo mwenyewe anakanyaga, kuhani aliyeruhusiwa kutoa sadaka, na sio tu kwamba ametoka barabarani sana na mimi kuhani naingia, hapana, ndume zikakanyaga paka pale, hazijafa. Wakasema tujibani hapa karibu na patakatifu mno, maana wakisogea tu wanapigwa. Wakashangaa ndume hizo patakatifu mno, na kwa advertisement zikaanza kuchinja makuhani, chinji, zikaacha watoto tu wakikuhani, watoto wakifalme. Wakaingia mpaka ndani, wakachukua na sanduku wakalishika, ambalo hata wewe ukilishika tu unakufa, umenielewa? Wao wakalishika alafu hawafi. Wakachukua na vyombo wakaweka kwenye mamifuko yao, wakaweka mgongoni, wakaondoka. Shadraka, Meshaki ni watoto, inakadiriwa wa miaka 12, inakadiriwa wenda miaka 12. Wakaanza kutembezwa barabarani, wana maswali juu ya huyu Mungu aliyenyamaza kimya, hawana majibu. Kuna wakati hata wewe katika maisha yako unaona Mungu kana kwamba amekuacha, huna majibu. Umeomba, huna majibu. Umeomba, huna majibu. Wanapenda sana kueleza habari ya huyu mchungaji
ambaye alihubiri injili. Akaenda kijijini kwao. Ni kijiji ambacho ni almaarufu kwa uchawi, kama unapaitaje huko? Huko. Sasa jamaa kaenda kahubiri, maana amempokea Yesu. Na uzuri huyu mchungaji, kwa mikono yake Mungu alifanya mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo akasema Mungu anakwenda kuyadhihirisha nyumbani kwetu. Akaenda pale nyumbani kwao, kuna wazee maarufu, wazee ambao wakimwangalia kunguru namna hii wakisema shuka, anakauka pale pale, anashuka ti. Hawa wazee hawa, akasema hawa muwezi Yesu. Hawa leo naenda wakajua Yesu ana nguvu. Akahubiri siku ya kwanza. Akamwambia, wewe bwana mdogo, mtoto wa hapa tumekuzaa, unakuja kutukana miungu yetu. Akamwambia, miungu yenu haina kitu, hamna kitu. Sema sasa tutapimishana tuone. Sawa. Siku ya Jumatano kama sijakosea, wazee wakasema, tutaleta mvua itavuruga mkutano wako, ndipo utajua kwamba tuna nguvu kuzidi. Naye akawajibu akamwambia, hiyo siku hiyo mvua haitanyesha, na kama mvua ikinyesha, huyu Mungu ninamwacha. Ile siku ikafika, mkutano umeshona, watu wamejaa, jamaa anahubiri injili, wingu likaanza kutanda. Akasema, Yesu, hata kama wingu litande, zuia mvua. Wazee wa hawapo wako kwenye tambiko huko. Wingu likaendelea, wingu likaja, wingu likaja, likatanda, likatanda. Alianza kuhubiri saa 7:30, akaendelea. Siku hiyo Roho Mtakatifu alijaa, maana alienda alihubiri mpaka saa 11, bado ana nguvu tu. Mvua ikaanza matone mpaka saa 12:30, mvua ikanyesha. Ndume ikafungasha mitambo yake, ikaondoka, ikaenda kijiji cha tatu, ikatafuta sehemu ya kuweka mitambo yake, ikatafuta kilabu cha pombe, ikaanza kupiga pombe. Habari ya kwako, habari ya kwako, piga pombe, piga pombe. Akalewa, yuko chakari. Sasa yuko pembeni tu hapo amelewa, akasikia mtu anamgusa. Lakini yule mtu anamwambia maneno haya, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Jamaa yuko tu anakiosema, mtu wa Mungu yuko wapi? Achana na hiyo habari. Mungu gani ambaye nimemtetea, amenitia aibu kule kijijini kwetu? Sasa mtu wa Mungu, mimi natokea kijijini kwenu, mimi ni mtu wa kwenu. Amka na maneno na wewe. Uniambie habari za huyu Mungu. Asema, hata kumtetea sina mpango tena. Mtu wa Mungu, tafadhali amka, niambie habari za huyu Mungu. Akanyanyuka sema, mzee fulani, ni wewe? Akasema, ni mimi. Ni yule mzee kiongozi wa tambiko. Mungu jalia yule mzee kiongozi wa tambiko hajui pombe ni mbaya. Kwa hiyo akajua hata wahubiri pia wanapiga nini. Kwa hiyo wala hiyo haikumtishia. Akaona tu mhubiri amechoka na kazi, ameamua ajiliwaze kidogo na pombe. Akamwambia, nimekuja. Mimi ndio kiongozi wa tambiko. Nimekuja, nataka unifundishe habari za huyu Mungu wako. Huyu Mungu wako ni hatari. Sasa jamaa, ni hatari wakati tulibishana kuhusu mvua na mmeleta? Akamwambia, bwana, tulipanga ile mvua ianze saa 7. Na tukatega mitambo yetu vizuri. Na wingu likatanda. Tulipobonyeza mtambo wa kuachia mvua, ukagoma. Tukabonyeza saa 8, ukagoma. Tukabonyeza saa 9, ukafanya nini? Ukagoma. Mwisho nikamwambia, huyu kijana hawezi kutuchezea, nitamuua mimi mwenyewe. Nikaamua kwenda kuchukua gobore, nikaenda sehemu ambayo wewe ulikuwa hunioni. Wakati unahubiri mimi nakuona. Na nikajaza baruti ya kutosha, nikasubiria kwamba wakati ule unaomba ukiwa umefumba macho, ndipo niachilie risasi ikugonge pale pale. Kwa muda wote nilikuwa nimesubiria.
Sasa wakati unaomba, nilikuwa nimeweka gowele langu hivi. Mungu wako akaleta mvua ikalowanisha baruti. Kwa hiyo nimenyoosha mikono. Huyu Mungu wako si wa kawaida. Nisikilizeni. Mnajua kuna wakati katika maisha ya kiroho umepampana mpaka unasikia kupumua pumzi ya mwisho. Sijui imekutokea hii. Sijui umepitia kipindi cha kiroho ambacho umepiga magoti umeomba mpaka misamiati imeisha. Huna lugha tena kumwambia Mungu kile unachokisema kimefanya nini? Kuisha kabisa. Sijui umepitia wakati kama huu ambapo unajikuta badala ya kumwambia Yesu maneno unabakia tu kumwambia wewe wajua, wewe wajua, wewe wajua. Wewe wajua nini? Yameisha. Kuisha. Hai. Mungu atusaidie sana. Ndio maana ikifika katika masuala ya kiroho nasema huwa sipendi kuchora mstari kwa sababu huwezi kujua mtu amepitia uzoefu gani. Huwezi. Huwezi. Hawa vijana akina Shadraka, Kamesha, kina Abednego wana maswali hawana majibu, wamechukuliwa mateka wanatembea na wanaona kabisa sanduku limechukuliwa, wana maswali hivi huyu Mungu mbona amenyamaza mpaka sasa? Hawaelewi, lakini ndani ya mioyo yao wana maneno wanajiambia, hata kama tusimuelewe tutaendelea kumwabudu, hata kama hatumuelewe atabaki kuwa Mungu, hata kama tunaona kana kwamba ameshindwa, wakati mwingine anafanya vitu hatumuelewe, atatueleza baadaye. Mungu atabaki kuwa Mungu, niwe vizuri niwe vibaya, atabaki kuwa Mungu. Na siku hizi dini wakati mwingine inakosea sana inapoonyesha watu upande mmoja tu. Ama ni mema tu, ni mema tu, tumeahidiwa mema tu. Nikwambie, tumeahidiwa mema ni kweli. Kuna wakati anaachilia magumu na hatutamuelewa. Upo. Vijana wakakua. Oh. Wakakua. Wanaendelea kukua tu. Wanakuwa. Wanakuwa. Wanaendelea kukua. Wako utumwani. Wako utumwani. Sikiliza. Sikiliza. Hata kama uko utumwani, usipoteze kitambulisho chako. Haleluya. Haleluya. Usikubali kupoteza kitambulisho. Na nikwambie, shetani katika vitu vingine ambavyo anavitafuta ni kukunyang'anya kitambulisho chako. Ndio maana namuuliza Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu. Yaani kana kwamba anasema, hivi una uhakika na kitambulisho? Ni fake au ni original? Na Yesu anamjibu tu, wala usinihangaishe. Sina haja kuthibitishia. Mungu ataabudiwa tu. Wale vijana hawakuelewa, lakini siku moja walielewa. Mnakumbuka mfalme aliota ndoto? Nami niwaulizeni swali. Ile ndoto aliota mfalme ikamfadhaisha, ilikuwa ndoto ya kitu gani? Naongea na watu au na binadamu? Eh? Eh? Hey, mshike mkono jirani yako. Mwambie amka wewe usinziae. Ilikuwa ni ndoto ya kitu gani? Sanamu. Aha. Ile sanamu ilikuwa na madini gani? Kichwa? Dhahabu? Ehe. Kifua na mikono? Alafu inafuata nini? Shaba, alafu na nini? Chuma na nini? Chuma na udongo. Kichwa ambacho ni dhahabu ilikuwa inawakilisha nini? Babeli, ambao ndio yule mzee mwenyewe sasa. Huyu mzee alipotafsiriwa hii ndoto, pamoja na kwamba alimpandisha cheo Danieli, sura inayofuata huyu mzee anahitaji kuibadilisha ile ndoto. Ini pointi muhimu sana. Ndoto ilikuwa inasema wewe ni kichwa cha nini? Yeye akaamua kuibadilisha kwa kutengeneza sanamu yenye dhahabu kuanzia, kwamba huyu Mungu wako amesema, kwa
kwamba eti utawala wangu una kikomo, watakuja wengine, mimi nimekataa. Akatengeneza sanamu yake na akasema hii watu waende kuabudu, mtakaposikia pakipigwa zeze, santuri, filimbi na ngoma na kila kitu mkisikia, wote muabudu. Sanamu ikasimamisha, ilikuwa kubwa. Ile sanamu ni kubwa. Ngoja nikupe vipimo vyake kwa lugha ya kwetu ya Kibantu. Vipimo vya ile sanamu. Kule kwenye Biblia yako inasema sijui inasema ngapi nini? Dhiraa. Hizo dhiraa unaijua nini wewe? Hira. Hede usikiliza hii. Mfalme Nebukadneza, ni Danieli sura ya 3. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo mita 28 na upana mita 3. Mita 28 mafundi. Tuna fundi hapa? Hatuna. Yaani hata maengineer hakuna. Hawapo. Hata waliosoma hisabati. Uko wapi? Aya, nisaidie. Mimi sijasoma hisabati. Mimi nilisoma tu hesabu. Kwa hiyo mnisaidie. Kutoka hapa mpaka pale juu, hii inaweza kuwa na mita ngapi? Hizi ni 3 eh? Na tuliona ile sanamu yetu upana ni mita? Upana. Acha urefu. Narudia. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo mita 28 na upana mita 3. Na mimi nimeuliza, hii ni mita ngapi? Kwa hiyo, yani hii ni upana wa hiyo sanamu. Ona mimi nilipofika hapa. Kwenye hiyo sanamu, Kristo wa neema yote. Alafu urefu wake, anasema ni mita 20 ngapi? Alafu ni dhahabu tupu. Likasimamishwa hapo. Na siku hiyo ili aweze kumsevu Danieli aliyemtafsiria ndoto. Unajua ujamaa na akili sana. Maana Danieli ndiye alitafsiri. Alafu umlete akutafsirie tena. Hujanielewa. Unaweza ukashangaa unamleta anakuambia, mzee, Mungu amenionyesha usiku wa leo unakufa. Akasema dawa ni mtume shughuli aende wapi? Mbali. Asa watu wamejaa. Wapiga vinubi, filimbi, wametulia hapo. Ikaanza kupigwa. Hapa ndipo nataka unisikilize vizuri. Waliposikia tu pu, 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 tu. Kafilimbi ikaanza kupigwa. Watu wote. Uwanja wa dura wote uko flat. Yaani kama ungekuwa una kamera unachukua, ungekuta tu ni migongo tu ndio inayoonekana. Wote. Kuanzia hapa mpaka kule kote ni flat. Alafu katikati kuna ndume zimesimama 3. Na zenyewe zimesimama kibabe. Sikia. Unajua kuna wakati tunaanza kutetemeka katikati ya dhoruba, na shetani kumbe na yeye anatuogopa, ila hatujui kwamba anatuogopa. Unaanza kuogopa, unatetema. Acha habari ya kutetema. Kumbuka Biblia imesema walikuwa dhaifu lakini wakati wa nini? Nguvu. Mara nyingi sana nikiongea hili nawaambia story iliyonikuta mimi mwenyewe katikati ya moto wa design yake. Niko Dar es Salaam. Nilikuwa nimevaa tu simple hivi wakati nachunga kitunda. Yaani simple tu na kabegi mgongoni kama wanafunzi tu. Kawaida kabisa. Na kwenye daladala ninaambiwa kabisa wapishi wakubwa akae. Na mimi nakubali tu. Siku hiyo katokea nikapata sehemu ya kukaa. Sikuambiwa pisha wakubwa. Nikakaa. Tuko watatu kwenye siti.
mtu akaanza kunguruma huko nyuma huko. Wakati huo Dar es Salaam kulikuwa kuna stendi la daladala, ilikuwa hapa Tanesco maji, si wanaita maji hapo, si wanahitaje Ubungo hapo. Bas tumeweza kutoka tu pale top. Tunakunja hapa kwenye mataa tuingie palipo na hiyo mitungi ya songa hapo. Ndume imenguruma huko nyuma huko. Mpaka kumbe driver wetu naye anaamini uchawi. Nilikuwa sijui. Akaanza kupaki pembeni. Sema hey, huyu bwana huko kuna jambo. Maana yule ananguruma anasema kuna mtu mbaya hapa. Lazima atoke. Kuna mtu mbaya. Driver kabaki anasema huyo mbaya atolewe. Sasa na mimi nimekaa hapo nikasema hey, kumbe tumepanda basi kuna wabaya humu. Sasa huyu mtu ambaye ananguruma yuko na kaka yake. Kaka yake anasema hey, huyu ana watu wake huwa pakiwa na kitu kibaya anajua. Akasema oh, waje nione. Basi akaanza kusogea siti baada ya siti. Siti baada ya siti. Kuja kwenye siti yetu chap. Akasema mtu mbaya yuko hapa. Sasa moyoni nikasema, "Ee, kumbe nimekaa na mtu mbaya hapo sina habari." Sasa yule ndugu yake anakazania sasa. Akasema mtoe. Sasa huyo hapa. Kuja kunipoint ni mimi. Nikasikia mtu mmoja anaropoka anasema, "Ee, kakijana kadogo lakini kumbe kachawi." Mwingine anasema, "Hawa ndio wakizeeka hawa wanakuwa hatari zaidi hao." Unaweza ukapigwa mawe. Sasa unajua mara nyingi huwa nikiwaambia matukio ambayo Mungu amenitendea, sitaki kuondoa sehemu yangu ya ubinadamu. Nataka mjue na mimi ni mtu kama ni. Na kuna wakati na mimi nashikwa na uoga kama ninyi. Kwa sababu usije ukanitazama ukasema labda pastor yuko kwenye level nyingine ya juu, mimi nitafika lini? Mimi na wewe tuko sawa kabisa. Wakati huo nikashikwa na uoga wa kibinadamu. Akasema, "Eh, huyu amenifanyia kitu gani? Ngoja ninyanyuke niondoke sasa." Wakati nanyanyuka, nikwambie ndugu yangu uliyeko hapa, jifunze kusikia sauti ya Mungu siku zote. Ni kitu muhimu kuliko unavyofikiria. Sasa hivi niko kwenye peji ya sura ya sita ya kitabu changu kinaitwa namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Kiko jikoni kinakuja. Nikasikia ndani ya moyo wangu Mungu akiongea na akiniuliza maswali. Unakwenda wapi? Utamjibuje Mungu? Natoka. Unatoka uende wapi? Swali la pili, mbona unanitia aibu? Niliposikia hiyo sauti, ujasiri ndipo ukaja. Haleluya. Nikasikia ujasiri nikasimama. Ile mtu tukawa tumeangaliana uso kwa uso sasa. Na ananguruma, nimemtazama usoni bila kupepesa macho. Ghafla ujasiri wake wa kunitazama na yeye ukaisha, akaangalia chini. Alipoangalia chini tu chap, nikamuuliza, "Wewe nani unayenishusha kwenye daladala? Alafu usinione hivi nilivyo, uniache hivi hivi niondoke zangu Dodoma, niache hivi hivi. Kuna saa ikifika shetani akinionyesha dharau, nina dharau kuliko unavyofikiria wewe." Yaani mimi binadamu tu ndio sidharau. Ila ikija kwenye shetani, mashetani, ninadharau yani gunia. Pale pale nikaweka mkono kifuani na yani kwenye mfuko namna hii tap. Alafu nikamtazama kwa dharau, nikamwambia, "Wewe ni nani unayenishusha kwenye daladala?" Na Mungu alivyo wa ajabu, akawatuliza watu wote wakanyamaza, hakuna aliongea. Akaanza kutetema tu asema, "Unajua Makata ndiye alisema tukubipu. Sasa tulikuona wakati unaingia." Kabisa sikiliza. Kati ya mimi na ninyi, mkubwa nani? Mkubwa ni wewe.
sasa mnashusha wakubwa kwenye magari. Haleluya. Haleluya. Hebu nikuchokoze kidogo. Hivi una habari kwamba wewe una cheo kuzidi hata malaika watakatifu? Au ulikuwa hujui? Eh? Ah, basi mtanikumbusha nitawapa na hilo fungu. Kwa taarifa yako, kuna malaika alikuja kwa Yohana. Yohana akahitaji kumpigia nini? Ile malaika aligoma, akamwambia wewe. Mimi ni mtumishi. Yaani babako akiona umenipigia magoti hapa, hii kesi mimi sitaiweza. Nyanyuka. Sasa ngai hivyo nikiwa na ujasiri wote kwamba kama malaika wa mbinguni tu nimewazidi cheo, sembuse majini. Unanielewa lakini? Nitakupa ushahidi kabla sijaondoka hapa. Kwa taarifa yako, kwa cheo akitoka Yesu Kristo anayefuatia, yani katika utatu mtakatifu ukishaondoka huo, anayefuatia ni wewe. Iko kwenye Biblia, imeandikwa kabisa. Wewe ndio unayefuata. Ndio maana malaika walipoasi, Yesu hakujitoa kufa kwa ajili yao. Ila sisi tulipoasi tu, akasema ninaenda. Waibrania inasema, haoni haya kuwaita ndugu? Yaani kaka yetu yuko huko. Haleluya. Sasa kakako yuko huko, una pressure. Mtoto wangu alinifurahisha siku moja, nina foleni ya watu. Akaja kuniita kula chakula. Sasa watu wanakuja kwa foleni, yeye akapita pu. Watu akamwambia, "Wewe mtoto, wewe nani ambaye unapita bila foleni?" Akamwambia, "Aliyeko ndani ni baba yangu." Kwamba nyie pangeni foleni kumuona, ila mimi sipangi foleni. Sasa watu wakacheka. Alipokuja akamwambia, "Umewaambiaje watu?" Akasema, "Walikuwa wananizuia kuja kukuona, nimekuja kuita ukale chakula." Sasa wakaniambia nipange foleni. Nikamwambia, "Wewe ni baba." Kwamba sipangi foleni. Sikiliza nikwambie. Unajua, usipojua status yako mbele za Mungu, utanyanyaswa na shetani. Na shetani anajua kunyanyasa. Hata kunyanyasa, kila kitu unachofanya kinaharibika, unabeba kusema mimi nimelaaniwa. Nani aliyekuambia tunabeba laana? Kristo alibeba laana kwa ajili yetu ili sisi tuwe baraka ya Mungu. Nani alikuambia hayo maneno? Yule bwana tumetazamana pale, nikamwambia, "Tusikiliza kwa urahisi namna hii. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuamuru umtoke mtu huyo na usimuingie tena." Ghafla tu akanyanyuka anajipangusa, anamwambia kaka yake, "Nini kimetokea?" Kaka anamwambia, "Ni wale wadudu wako walipanda." Sasa saa hiyo kwa dakika chache Yesu akanipa kuwa stelingi wa movie ndani ya dakika chache. Kwa hiyo nikawa ndio naongoza watu, "Ingieni kwenye gari." Watu wanaingia. Alafu ule bwana na ndugu yake akambia, "Nyie kakaeni pale, mtulie." Wakakaa wametulia. Akambia, "Driver, ingia ndani, endesha gari tuondoke." Akaendesha. Hakuna mtu aliyeongea. Yaani hapo hata shilingi kianguka unaisikia. Ta. Sasa kumbe pale mbele kuna mshiriki wetu wa Ukonga. Na nikitoka hapa naenda Ukonga. Yuko pale mbele, yaani amejaribu kuvumilia, imeshindikana, kina mkereketa rohoni. Sasa unajua watu wakiwa wamenyamaza, ukifanya tukio dogo tu unasikika. Akamkonyeza driver. Kumbuka driver hapo analisha kwa umakini, lakini akikonyeza na maana anaangalia kwa yaani kana kwamba unanitakia mema kweli wewe. Anamkonyeza driver akatazama, "Vipi sasa?" Anaonyesha kwa ishara tu, "Mchungaji wetu huyu." Sasa hizi ndio mchungaji wetu. Ila saa ya kungurumishana na wewe ulikuwa unasubiria atolewe uchawi. Hata sikia. Ilibidi ni
nimemtii Mungu kweli kweli, kwa sababu na mimi na damu na nyama. Kwa hiyo wakati huo damu na nyama inaniambia hii ndio saa ya kuhubiri. Kumbe naongozwa na emotions. Misisimko. Roho Mtakatifu anasema funga mdomo wako. Mpaka nashuka banana. Top. Kiukweli ili nalo kwenda kulisema usije ukanihukumu, subiria Yesu akija ndio umuulize maswali. Jamani sikulipa nauli siku hiyo kwa kweli. Na sikudaiwa. Sasa hawajanidai. Mpaka nashuka. Kwa hiyo mpaka nashuka pale watu wanatazama. Lakini nilielewa baadaye kwa nini Yesu alinifunga mdomo siku ile nisiongee. Huenda ningeharibu. Huenda umimi ndio ungejitokeza. Kristo huenda angepotezwa. Kwa kanifunga mdomo nikanyamaza. Kwa sababu baada ya muda ambao sijaukariri vizuri kwa sababu ni muda mrefu. Hii story ni zaidi ya miaka 10 na kitu iliyopita. Lakini kama sijakosea, kama sio baada ya mwezi ni wiki 3, akaja mama wa Kizaramo. Mpaka Kitunda anahitaji kubatizwa. Alikuwepo kwenye tukio na sikumuona, ila kumbe nilivyoshuka pale banana, gari inakwenda Gongo la Mboto, ilikuwa ndio story kwenye gari. Wamepata uhuru wa kuongea sasa. Na kwenye kuongea ndipo sasa yule mshiriki wetu anawasimulia kwamba huyu anakaa Kitunda. Yule mama kafunga safari mpaka Kitunda, akasema nahitaji kubatizwa. Huyu Yesu wako namhitaji. Haleluya. Haleluya. Jifunze kumsikia Mungu. Hawa vijana wakaelewa ili ni shindano la Mungu na shetani. Ndio maana watu wanapiga magoti. Wow. Alafu siku zote waambea hawakosekani. Yaani hata hapa kwenye mkutano kuna watu tu baada ya hapa watapeleka story ambazo hata hazipo, na watakwambia kabisa mchungaji Mbaga alifundisha. Wapo. Ndio maana mimi nikisikia nimenukuliwa vibaya sina msongo, najua ni kawaida. Jamaa kumbe hawa jamaa ilipaswa nao mfalme awe na akili ya waulize. Ninyi tulisema watu wote wainame. Mlionaje? Kama na nyie mlikuwa, ina maana walikuwa wanapiga magoti staili hivi. Wakaona. Mfalme anawaita wa vijana, sikia maneno yake. Anatafuta kuwaokoa, maana kiukweli hata yeye anawaogopa ogopa. Sikwambia alikuwa anaogopa ogopa. Ndio maana anatafuta kakona kona, anambia, "Alo, shida kama shika na Benego, hebu niambie. Ni kwa makusudi au amkusikia wakati hizo ngoma zote msisikie?" Yaani kana kwa mwanae, natamani kuapa nafasi ya pili. Sikia majibu. Hapo mwanzoni anaitwa mfalme, ila kwa sasa wakamtolea cheo. Haleluya. Hawakumwambia mfalme, akambia wewe ni mkeneza, hatuna haja ya kukujibu katika hoja hii. Hii hoja haina mjadala, sio hoja ya mfalme. Hoja ya ibada haijadiliwi. Hatukai kwenye meza kujadili ibada. Ni straight sanamu no. Kathabu ikawaka. Asema, ongezeni moto mara 7. Jamaa akamgeukia akambia, "Bila tukujibu. Sio kwamba hatujui kuna moto. Tunajua, lakini sikiliza. Huyo Mungu wetu tunayemtumikia, tunamjua. Kuna saa anafanya vitu huvielewi, ila tunamwabudu tu. Hatumwachi, tuelewe, tusimuelewe, tutamwabudu. Sasa usije ukashangaa. Unaweza ukaongeza moto na tukaingia humo ndani na tukafa kweli, ila kuungua kwetu hakubadilishi cheo cha Mungu wetu. Atabaki hivyo hivyo." Umesemaje? Tunasema hivi, huyo Mungu wetu anaweza akatuokoa, ila pia anaweza asifanye nini? Anaweza tu, ila tunakutangazia hatutaabudu sanamu. Sema haya, hawanielewi hawa. Jaza.
moto ukaja. Wafungeni hao. Jamaa wakaja. Funga. Wanaume wenye nguvu, mmoja kamata miguu, mwingine kule kwenye kichwa. Haya na wengine, tunahesabu sasa. Moja. Mbili. Tatu. Ile wanarusha, waliorusha ndio wanaokufa. Ha. Kilicho waua ni nini? Mbona wakati wanarusha hawakufa? Sikiliza. Wakati wameshika Shadraka, Meshaki na Abednego, walikuwa wameunganishwa nao. Nisikilize vizuri. Ndiyo maana katika huduma za kuombea wagonjwa wakati mwingine Yesu anasema mtaweka mikono juu ya ni kuunganishwa nao. Dissolve wages inasema watumishi wa Mungu ni nyaya zake. Wanaungana na Mungu, wanapitisha ule moto moja kwa moja kuleta uponyaji. Kwa sababu wameshikamana nao, na wale vijana wana fireproof. Wana kizuia moto. Kile kizuia moto kiliwapata mpaka askari. Walipowaachia, wameachia kizuia moto, wakafa hapo hapo. Haleluya. Kamba zilizofungwa ni za kibinadamu. Hazina kizuia moto. Ilibidi ziungue pale pale. Naomba unisikilize. Kuna wakati Mungu anakuacha uingie kwenye moto, si kwamba hakupendi, anahitaji kamba ulizofungwa azikate. Unadhani kwamba anakuumiza, anakuadhibu? Hapana. Kuna vikamba vimekufunga. Vile vikamba anahitaji aviunguze. Na ili aviunguze lazima uingie kwenye moto. Unasema mchungaji naingiaje kwenye moto? Watu wengi hapa mlipokuwa na changamoto ndipo mlipoomba sana na kufunga sana. Uongo kweli? Bahati mbaya ulipojibiwa ulisahau kuomba. Kuna wakati Mungu anakutazama sema mwanangu ana kamba nyingi zimemfunga. Sasa nikimshtua haelewi, nifanyeje? Anaruhusu. Panalitwa jaribu sito na gumu. Likija unaanza kuomba. Kumbe unavyoomba zile kamba zinafanya nini? Zina katika. Zika katika zile kamba, jamaa wakaanza kutembea ndani ya moto. Wako pale tu wanatembea. Na kuna mtu alimkuta. Yule ni nani jamani? Kuna uwezekano. Nimesema kuna. Mungu akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi, ile sokomoko linaendelea, anauliza, "Hivi nani anakwenda kuwasaidia wa jamaa haraka sana?" Uenda akaja Gabrieli. Akaja, maana Gabrieli ni hatari. Utajifunza habari zake kesho. Gabrieli usimchezee. Wewe. Kwa wale ndugu zetu wanamuelezea Gabrieli kama Jibril. Kwamba kutoka hapa kwenye mdomo wa Jibrili mpaka kwenye koromeo safari moja tu ni mausiku matatu. Sio mchezo. Huenda Gabrieli akaja akamwambia, "Baba, mimi naenda." Akamuuliza, "Gabrieli, utatumia muda gani mpaka ufike ili uwaokoe?" Sio sekunde moja. Ah. Nywele zao zitakuwa zimeshaungua. Ah. Na mpango nilionao, hawa jamaa nahitaji chochote cha kwao kisiharibike hata hiki. Hata kimoja. Yesu anaitwa Yeshua. Yeshua. Unaenda kuwasaidia wa jamaa. Unatumia muda gani? Anasema, "Baba, niko hapa tayari kwenye tanuru na nasubiria." Haleluya. Gabrieli akisema sekunde, mimi tayari niko wapi? Nasubiria wa jamaa. Kwa ile wametua tu tap. Wanakutana Yesu na vijana, njoni. Biblia inasema walikuwa wanatembea tembea. Ile kutembea tembea maana yake ni kwamba yani pale walipo wana enjoy. Usishangae Petro akiwaambia wa Kristo, "Furahini katika mateso." Furahini.
Yaani jamaa wanaenjoy wanatembea tu pale wanaongea na Yesu. Habari za huko za huko nzuri. Yaani mambo yako vizuri kabisa. Bibi Mzee Musa ajambo da. Huko hakuna magonjwa sasa unauliza ajambo. Wanazunguka. Hivi ilikuwa kwaje? Mpaka ukaja mpaka hapa. Asema yani wakati ule mkiwa mnajibizana naye, yani moja kwa moja, yani nilikuwa nimeshash mpaka wanaongeza moto, mimi niko hapa na wasubiria. Mfalme akaanza kutazama. Utaniuliza, mfalme aliwezaje kuona katikati ya moto mkali? Mungu aliruhusu aone mpaka ndani. Akaanza kutetema. Tulitupa watu watatu. Yule wa nne ni nani? Na ninavyomtazama ni kama mwana wa miungu. Hakuna aliyempa jibu. Ikabidi aite. Shenda kamishi kina Benedict. Njoni. Jamaa anapaa kwenye tanuru ta. Hallelujah. Nataka nikuulize. Kuna jaribu lingine watakalopewa mbele waliogope? Hebu simama nikwambie. Simama. Kama kuna vitu vimezuia Mungu asitende kwetu, ni kitu kinachoitwa woga. Woga. Kuna watu mko hapa, kuna biashara mmeshindwa kuanzisha kwa sababu ya woga. Kuna watu mko hapa, mlipoingia hasara mara moja mara mbili, uliogopa kuendelea kwa sababu ya woga. Woga. Sema wewe itatokea hasara kama ile ilivyotokea tena. Huenda. Woga umesababisha umeshindwa kusonga mbele. Wote mnafahamu soda ya 7 up. Ndivyo sivyo? Yule aliyetengeneza alifanya jaribio mara ya kwanza, ilivyopimwa soda haifai. Mara ya pili haifai. Mara ya tatu haifai. Mara ya nne akaambiwa tupilia mbali. Mara ya tano akaambiwa hivi unafanya vitu gani? Achana navyo. Umefeli. Akaenda tena mara ya sita akaleta. Hivi wewe tumekwambia achana na hii habari, imekushinda. Mara ya saba akaleta, akaambiwa is the best. Tuambie unaihitaji hii sura nzuri hivi. Asema hii ni saba juu. Seven up. Hawa vijana walizima nguvu za moto kwa sababu hawakuwa waoga. Acha woga. Kijana, acha woga. Najua naongea na vijana hapa ambao umeishia darasa la saba. Acha woga. Fanya QT. Acha woga. Acha woga. Usiogope. Kabili elimu. Nenda nayo hivyo hivyo. Wengine wanafaulu kwani wao wanakula chakula gani? Si ndio hiki hiki tu. Acha woga. Kuna vijana wako hapa unaogopa kuoa. Maana unasema eh, sasa maisha magumu, sijui itakuwaje, nitawezaje huyu mke? Nani aliyekuambia? Kwani unambeba kichwani? Atakuja atafanya kazi zake na utafanya za kwako, mtazalisha. Acha woga, oa. Oh, maisha yanitayaweza. Maisha yanabebwa. Pambana, acha woga. Acha woga. Kuna wengine hamfanyi maendeleo maana mnaogopa kulogwa. Nataka nikuambie hakuna uchawi katika Israeli. Haupo. Acha woga. Jenga nyumba nzuri. Fanya maendeleo. Hata kama wakutishie, usiogope. Na nikwambie shetani anapenda kutumia woga. Ndio maana analeta vitu pale nje anaweka weka anaweka. Ukiviona vitunguli, kanyaga, acha woga, kanyaga kabisa. Kanyaga mwingine anakudanganya yeye. Eti ukitaka viishe vizuri mpaka umwagie maji. Hakuna cha kumwagia maji hapa. Tunavikanyaga hivyo hivyo. Tena hata ukitaka uvisage ninywe, nitakunywa. Havina kitu hivi. Acha woga. Pambana na maisha. Mungu atusaidie sana. Fanyeni biashara. Acheni woga.
kabili uchumi usitetemeke, ukabili hivyo hivyo ulivyo, kabili. Hakuna cha kutisha hapa. Kipi unachokiogopa wewe? Kabili. Mungu hakuleta muujiza nje ya moto. Muujiza ulikuja ndani ya moto. Ingia umomo. He, mchungaji, wafanya biashara nao pambana nao ni wakubwa. Jichanganye umomo. Umomo. Wakipeleka vya kwao na wewe peleka. Pambana umomo. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya wafanyabiashara. Wadogo na wakubwa. Tunatamani watu ambao fedha zao zitatumika kwa utukufu wa Mungu. Si wa kibinadamu. Wala si wa mtu. Lakini najua mna changamoto. Hii ni vita ya kiroho. Leo nimewaletea habari njema. Acha woga. Acha woga.